English. No. We would like to know. You're a big promoter, one of the big promoters in the country. Yeah. We'd like to know what really happened. What do you have to say about what happened? Now. Yeah. Like I told you. Yes. Freedom City. Yes, Freedom City. Freedom City. Mukuru Abtex. What was the problem? Tell me, what was the problem? Tomanyi Uganda. Solo kunyo nyamu Uganda. Kulu kinyo nyamu nyoka. Awota niso mkaru hini zakati. Ama zima. Ewa nayo bati. Awa dawa mje sene. Tiba aso maku. Tama. Adana. Ega kumeje nuka sofa. Gaba kwa kasete. Stuart. Inga wei ya kana miti iwa. Aba hindi wa furumia listi. Aba hindi wa sizo kono wako kwete. Bebe kuli ya jifurumia. Bebe kuli ya furumiza. Aha. Na chukuba wali. Mbiti iwa. Na fene tuga amba kwa wase kwebuza. Bakomeje ni wako zebatia. Aha. Wako kwete. Katinange. Kwa koso kuno nyeleza. Na tukola listi ya bakomeje ni wanu wamanga. Bacha sindo sami sabatia. Na mbaba wajoku simbulini. Eno lisi si yange ya abantu sa chinomu bakomedia ni abacha asinze nienda kujisoma nga mpaku wanu acha asinze okwe gata acha asinze according to people's feedback tuwa chinomu kuru kumeta rain number one owaku mi number three dewali mbasu sembida jiri mikwano jo owakubiri maulana eyo duwe liemu toba lwacho baula anti omwashia kumunne owakusat maulana andrei batata soma jume malitele muli mkwa mkoza bantu babo ogela kesi yona owakuna wakua mnyesila mse katemina yikendera nene chikomaji kutemadra tatichiko Owokutano. MC Mariachi. Bwe bamogera ko bitundu bye kabusu. Ne machiye. Owokaga. Bizonto. Saba zonto. Neja ya kizonto mwono nyo mchala ko mukola naye. Kitufu. Owomusambu. Kichapa mire. Owomunana. Kalera. Oh, mwenda. Why would you? Empia. Zero za zakabi. Nemu genda kugwanga mchari watate kuruare. Banya. Banya. Walo mdo wano bambala uniform. Utumbeti. Na wana bato. Bato. Ne Stuart and Bruno. Bruno, oyono nye Stuart. Ndote ne mkati newe ugoma. Okuto mwano mto. Gobaita Stuart. No muingilize mbisembi no kugulaba ntuwasa wakabusu akuogela kwa mbile sio ne kumanyi chwa mwono nye bade mkusabole kira wa mzoko kwa kuno mwaka mpia by the way bade msabole kira nage siwa tijaga na mkuhuli de tombuli la lekena wakoe sababa musabeku kwacho geleje nshi bamusaba banyoku Baba usoma masewo bidi abili mwe bidi basome abawa basome wano ba usom kati wano waliwo PGC emoro kati ya turo mpira acha waliwo to mtwego ngwe kwa kitoya nalela ba mulire bidi abili mwe bidi ya bidi mwe bidi ya badem abasaka tumanyo kweka sa ainoka bane wane waka sigana kulia mmele sija kunojiteka mfoko okuma Otajiria omukazi natafayo. Ata wali musifai. Na ye no omukazi. Eh. Asola okugano kole chimpe waka. Eh. Yene chitukirira. Na okululwe. Faba sajja kwato ndebwa. Ngale tukumikirisa. Tukumikirisa. Tukuma. Nakatona na wabakande chino chikole. Eh. Omanizo chikole. Oyezo kambe wakati tukena kuda muko afinga sex onga kulona. Nda kulona kano ka mwezi mulaka. Onga chanwali teni. Sija kwata kumchana. Omukazi asola okuma. Nebo okolotia. Akuma. Na hefa masaka tuso mwolemelelo. Baka teba uangu. Baka teba kubi leta katebe. Leta kwa. Leta kwa. Kwa kwa. Hefa deshikalaji.
Lati wakwede kambula ako, ya kumula Mwake Tuliwaka Tuliwaka Gomo saja Gomo saja Wazi ze teri Teri Kasi mkuma Keri ya de Omu saja wakwede jiri ogena mnyumu ogena mnchenge Nonja mwe mpani ne saji Tichwale kationdaba ni mwelevi Tuna keno mnitia Ndi mudiyo ni mchisengi Alika tizanga ni kationdaba kuinga Tuna ya kinga karakita nitia Singa mkutila mwe mpani mbantia Sikiriza Haya mkitembo Chitufu Kali Kati msaji ajia Switch baby Pola mpona tonkube ebikuta Sanja mkulu gana Obate chibwa kwe Tewe fula tandaba Mkula mwuli kwele Mechiteke zaaji Mtuena kiakala Wabula kendo ya mbali Kwa gambi mwezi Uja kumanya ni mkasi wanomba kwe Kenda wema kukuba malaya bo Nebona kola chibu Kube vidate na nchi teturuse Kaka sato ya gala Sina chenja gala Kwe Ayako osa Owa ngona mkube visubi Kaka kwesto niwe kata Omukaza mkuma Na yomu sanja Ketukuma Omusanja omukaza sato kukamba Osoro kanga waka, sigeenda kuku watako Mwezi mulamba Usaja wekia, suwa kuku watako mkajikwe Wanyizi toku no mwezi kwa suwa kuku watako Okakasa Ya tete siso wola Mwezi mefumendeti lako mchira Zese noga, mbela o Kainai mchito leti diwele Tonyuma wabula Neka mkamu Kale jango kole Aka mchikole, malaka kola Obatu funea kachara jingiri kala kitabulonji Aha Kale jango chikole Sisa kuku atako Mukaza ja aliwele Bana nyimbe ni yasuke bugu No gambo gomu mbatuleko wa Tekea no kutala ni mkula wa mpida Yote weta la ta Njaka la tula kaa uoli Saka la kutula tula kutula yu mtise mto manila Kashi mevi zigobi angene sigi Naya kwa inache ono nyanze kukuli Tela pita Kane sigi leko wanevi zigo bai nawe Wantu wanu waga na wako eruka Kula bao Toto mwake Pane nama gulugamfu ili tekansi Kineno wagulu Tele yako nago njiga Otipangi mkulaba mpipa Siga kene nwansi situ ukayo Toto wala kwenye kwenye sigele Ngende ne sigele mkisenge Kwenye sigele waliye mbali Kali Kana lipstick wangu wangu nalewe po Sistema ingi ya alia, teto onzungu wa Naba ya kudeno wa simu ntebe Dari iyo wabu Gari gari Dari iyo simu wabu Gari wa tamrujo kubo kwa jambu laba Simu laba Gari gari, gari, ufai wacho ufai, ufeme gari Nelo wacho wato ufai Wado teze ulu unji nga nina ni kudisplayji Polisi manji Yawende Yawende tu awoje Okuwele zaba tusete Chitufu Banangi Polisi manji Tewoneka Ate kwa ino kufuna jimangeti ozala angati Kukanti Waliko na lise gida Mkolechi Na ye Hapa ulisale diyo sapienza kose kwa kola Eda Waliko promotion Na kuba kose baka baby dabo Baka baby dabo Inga katole baka Makatuli chimo kwa sakia makambwe Okume simu Aha No wangule chidamo Mbunze mibuzo Yobyo mkatuli chini Yobyo mkatuli Nondamu Nondamu Mubitigwa Matinze kose Kwe kose Eda Ani ya nibadi kose Kulama nizo kuma kose Kwewe samona kwa ya hiru hati Zesi sora kuma kose ne Mufa nana You are brothers You have something in common Chi Eda ya ganjoge Tula kwa wali Yoko masema seka ni flex Kupa kwele kwele za program Bajita bate Echitanga Kali